Na atia mkoro, mmedhuria. Kama mmedhuria nashukuru sana. Leo niko hapa Rubikache Show. Yaani naomba hivi jamani, mtazame kitu mkiona. Ni sawa Vaite baba. Mimi nakwambia yani niko hapa kwa Rubikache Show. Kwa hivyo watazamaji na wale masapota wangu, msisahau kabisa kuangalia hii kitu. Ni sawa. Na naomba tumeelewana. Mimi nataka kusema ya kwamba wale watu wote ambao wataona hii kitu, jamaa mnisapoti. Ni sawa. Tuko hapa kwa Rubikache Show. Ni sawa. Ero, mandugu, hata najua, hata jana anakuwa Kajiado. Anatoka nyumbani, anakuja Masai Mara, anakutana na Ruby, akasema kuna Rubikache Show. Mandugu kama anasikia hiyo, ukiona hiyo kitu, naomba kabisa mafansi msapoti, wale watazamaji wenzangu, na washukuru sana. Sina mengi, anaenda nyumbani Kajiado. Welcome guys, hii ni The Rubikache Show na mgeni wetu wa leo ni kijana kutoka Watamu, a very good comedian from Watamu. Karibu sana. Asante sana dadangu Ruby. Yes, nimekaribia. Naam. Yes. Wanakuita nani? Wananiita Baite Baba, aka Mama Kibaya. Hilo ndo jina langu la comedian hilo. Yes. Jina lako kamili? Jina langu kamili naitwa Emmanuel Charobaya, ni Mwankwea. Oh, ndo maana ukaitwa Mamake, unajiita Mama Kibaya. Yes, mtoto wangu niko naye mwenyewe. Okay. Yeah. Na Baite Baba ilikuja vipi hiyo jina? Baite Baba ilikuja 2019. 2019 wakati huo ndo nilikuwa napiga boda pale Blue Bay Watamu. Hapo ndo kwa nafanya kazi zangu pale. Kazi zangu za kwanza kabisa ni boda. Soka kuna mtu ambaye anakuja pale kijiweni, mtu wa kukaa tu pale, akiwa anaona vile anavyobonga Kimeru, anaona anabonga Kimasai. Lakini yule jamaa alikuwa ana account yake tayari. Alikuwa kuna followers karibu 1000 hivi. Lakini TikTok, yes. Lakini akifika pale kijiweni anaona vile anaongea Kimasai na Kimeru, yaniiba video, then anapost kwenye account yake. Lakini akiposti vile video kwa account yake anaona haziendi kuliko zile zangu. Yes. Okay. Yeah, hizo kazi zinaenda vile zile video mpaka dakika mwisho yule jamaa akashindwa kule kuniiba video, inabidi akanieleza ukweli. Akaniambia Baite Baba, kila siku nakuja pale Blue Bay na kuchukua video, lakini sijakwambia. Lakini Baite Baba, katika video zangu na zako ndo zinaenda viral sana. Kwa hivyo yeye alikuwa anapost ikiwa wewe hujui. Yes. Na haukuwa kwa mtandao? Sikuwa kwa mtandao kabisa. Yeah. Sasa hapo ndo akavumilia ule jamaa, akaona heri nimwambie huyu Baite tuwe kitu kimoja. Ndo akanambia Baite Baba, wewe unaweza. Na sasa hii account ni yangu, wache tuanze na account yangu. Baadaye nitakufungulia account yako. Yes. Okay. Hapo ndo nikaanza video zangu za kwanza kabisa. Nilianza Kimeru. Kama nauza marungi. Wakati ule kwa kujaba si sana, ilikuwa ni marungi. Sasa nikaanza kwanza na hizo za marungi. Dakika mwisho ule jamaa akaniambia, nimekuona juzi wewe unapigia mtu simu, lakini hiyo simu ilikuwa hupigii mtu simu. Kwa hivyo nataka sasa hii tununue credit tupigie mtu simu. Video ya kwanza ambayo nilianza ya simu ni ile nilipigia mtu nikamwambia umeshinda 1,000,000 ya Betika. Nikamwambia ule jamaa piga nduru na useme Betika iko juu. Ule jamaa alipopiga nduru vile video ilienda viral sana. Hapo ndo nilibadilisha content yangu, nikaanza kupigia watu simu. Okay. Yes. Kwa hivyo sasa content zako za simu ndio zili trend. Yes. Bado ukawa una post kwa ile account ya yule jamaa. Yes. Ndio ikaja mpaka dakika mwisho ule jamaa kanambia atakuwa kama manager wangu. Yes, na mimi sikumkatalia kwa sababu alinijua mimi niko na kipaji. Nikamwambia tufukume ile gurudumu tuende mbele. Hapo ndo tukaanza kushikana, tunaenda location tofauti. Simu huwezi fanya simu moja hapa kesho pige tena ya hapa kwenye kocha. Lazima utachagua content ile ya simu, lakini unachagua ile mandhari na vile utavofanya. Haya, hii content ya simu ulikuwa unapigia mtu ambaye unamjua ama unabofya tu namba randomly unapiga? Mimi napigia mtu from nowhere. Unabofya tu namba kwa simu? Nabofya ile namba na nisiseme mimi halo na kusikiza wewe kwanza. Nikusema halo najua ni sauti ya kike, hello najua ni mwanaume na najua vile nitavyokuanzia. Yes. Okay. Yeah. Na unajua watu nilikuwa napitia content zako na unapigia simu mtu unamwambia kitu ambacho yani yeye pia anaona ni ukweli. Yes. Mpaka anaanza kulalamika. Niliona nyingine by the way umepigia mama kuhusu mambo ya chama. Huyo mama akababaika sana. Ile ni namba ambayo naijua. Na ile namba ni ndugu yake Mikahunda.
Okay. Yes, ndugu yake Mikahunda nilipewa na Mikahunda hiyo namba, akaniambia mpigie sister yangu na sister yangu iko hivi na hii, kwa hivyo mgusie. Okay. Video ilienda viral sana hiyo video. Yes, hata mimi niliona, na pengine kama mimi nataka upigie mtu nitakuelezea kuhusu ule mtu alafu wewe unampigia simu sasa. Yeah, kama una mtu ambao unamdai akiana kupitisha hivi na hivi, mimi naweza kuwa askari na akakulipa pesa yako. Okay. Yes. Nice. Niambie sasa kuhusu ndoa, kijana umejipanga panga? Ndoa niliachana nayo dadangu. Sina ndoa kwa sasa. Ndoa niliachana nao 2019. 2019? Yeah, ndio niliachana bibi yangu. Mko na watoto na yeye? Yeah, niko na watoto naye 3. Yes, lakini tuliachana. Ulimuoa ukiwa shule ama after umemaliza mkaelewana ikawa ndoa ukalipa mahari? Mimi kwa ufupi siwezi ongea urongo, mahari sijapeana. Lakini msichana mwenyewe tulipambana wakati niko standard 6. Nilioa tayari mimi niko standard 6. Yes. Class 6? Yes. Kwani ulisoma ukiwa na umri mkubwa ama ni utoto tu bado? Tuseme ukweli, acha niseme ule ukweli. Mimi kusoma kabisa nilisoma serikali ya Kibaki. Kusema shule ya bure, hapo ndo niliingia shule. Na ulikuwa uko mkubwa tayari? Yes. Yeah. Ilipofika class 6 ukaona huwezi kaa peke yako? Yeah. Kwanza alikuwa girlfriend ndani ya miaka 3. Alafu mwaka wa 4 nikamwona nikamweka nyumbani. Yeye pia alikuwa anasoma? Yeye alikuwa amemaliza. Okay. Yeah, alikuwa amemaliza standard 8 pale tafuta pesa za form 1. Sasa nikamharibia maisha kwenda form 1 alikatisha. Nabidi nikamtia mimba. Mamake akawajua akasema mtoto wangu alikuwa atakwenda form 1 na wewe umemharibia maisha. Itabidi vipi? Nikamwambia kama atakubali, mimi nitaishi naye lakini nataka nimalize kama vile alivyomaliza yeye standard 8. Kusio kuletwa barua hapa sasa tutujue kusoma kama vile alivyosoma yeye. Pia mimi nataka nisome nimaliza standard 8. Huko mbele tutaangalia maisha. Kwa hivyo ulimuoa ukiwa yeye amemaliza class 8 wewe uko class 6? Yes. Ndio pia ukaendelea na masomo wewe? Yeah, mpaka nikamaliza. Unaenda shule, bibi yako nyumbani? Bibi ilikuwa iko kwao. Wakati huo mimi nasoma standard niko 6, bibi ilikuwa iko kwao. Yes, akanivumilia mpaka nilipokuwa nimemaliza shule. Bibi alikuja mwenyewe bila kuitwa. Okay. Yeah. Na hapo ukiwa shule ulikuwa na alikuwa shazaa. Ulikuwa unamprovidea ama? Mimi jambo la kwanza siwezi urongo, namshukuru sana mamangu. Mamangu alimpenda sana bibi yangu na wakati huo alikuwa hajajua kutafuta. Wakati huo alikuwa nikitoka shule nakula kwa mamangu. Ushaona? Lakini ile kujamaliza ile shule tu standard 8. Nilimaliza 211. 211 nilipomaliza standard 8, mama akaniambia sasa umekuwa baba na uko na mtoto mmoja. Kwa hivyo ningeomba tafuta kazi ulishe mtoto na bibi yako. Okay. Hapo ndo nilianza kazi ya mjengo. Yeah, kazi yangu ya kwanza kabisa ya mkono ni ya mjengo. Yes. Unapata unapeleka kwa bibi? Napeleka kwa bibi, mamangu naye anakula pale pale. Maisha akaenda hivyo mpaka nikajachanganya nikashika boda sasa. Okay. Yeah. Yeah. Ndio mpaka ukaja kuwa sasa baite baba mwenye una act. Yes. Na mbona sasa ikafikia mahali ukasema hii ndoa acha ikae kando? We dadangu, ni story ndefu. Story ya bibi yangu nilimpenda sana. Bibi yangu mimi nilimpenda kwa sababu katika maishani mwangu mimi dadangu nilikuwa nasema bibi ambaye nitamuoa akinizalia mtoto wa kiume atakuwa maishani mwangu kabisa mpaka nihakikisha atanizika yeye ama nimzike mimi. Yes. Sasa bibi yangu nimeishi naye tuseme 2019 tukaachana 2019 tukaachana tarehe 2023. 2023 ndio ilikuwa tumeachana. Yes. Ilikuwaje? Sababu kubwa ya bibi yangu ni udanganyifu. Yes. Okay. Yes. Bibi yangu alikuwa akitoka nyumbani anaenda kanisani siku ya Jumapili, yenda kwao. Mimi sina mambo ya kuchunguza bibi kwa sababu mimi natafuta na najua yeye nitamletea. Okay. So bibi yangu alikuwa ananiaga kila siku ya Jumapili anaenda kanisani. Akitoka kanisani ni kitu kama saa 3 usiku amefika nyumbani kwangu. Kwa nyumba mimi nimeweka mboga na unga pale, najua bibi yangu akifika pale atapika na mimi nikule. Wait, kanisa alikuwa anatoka nyumbani saa ngapi? Nyumbani kwangu atatoka kama saa 2 asubuhi. Atarudi nyumbani kwetu kama saa 3 kasoro usiku hiyo. Shakuta. Na ulikuwa uulizi maswali? Mimi kuuliza maswali ni vigumu kwa sababu gani najua ametoka kwao. Alikuwa anaenda kanisani alafu anapitia kwa sababu gani pale kwao akifika lazima atashikana na mamake na ndugu yake wa kike ndio waende kanisani. Okay. Yeah. So kama mimi sina ule wa kusema nitachunguza mtu. Yeah, sikuwa na uamuzi huo. So ikaendelea hivyo mpaka dakika ya mwisho. Kuna watu iliwakera. Mimi haikunikera kwa sababu nilikuwa najua bibi yangu anaenda kanisani. Lakini kuna watu
marafiki zangu wakanambia, we bro, kwani ule bibi yako uliachana naye? Nikamwambia bibi yangu sijaachana naye. Bibi yangu bado niko naye na nampenda na bado nampenda. Akanambia bro, wewe tungeomba uchunguze vizuri, kwa sababu ile bibi yako anakuaga na anaenda kwa kanisani, lakini ningeomba hatutakwambia sana endelea na nani, lakini tunaomba chunguza mwenyewe kivya. Yes. Hapo ndo nilianza kuchunguza. Nikachunguza. Mimi nilikuwa simla jijaba. Mimi nilikuwa simla jijaba. Na jaba liko na preso kali sana. La kumaanisha kama unaenda mahali unajua hicho kitu nitakipata. Yes. Okay. So bibi yangu nilianza kumchunguza. Nikamchunguza. Nilimchunguza kama miezi kama 3 huko kila jaba. Daily. Naenda kama yani tuseme mimi naishi kama hapa Chumani. Bibi yangu nimemwoa kama Matangoni. Ushakuta. Kwa hivyo nkoradi nipande saa 12, najua bibi yangu anaingia kama saa 2 nyumbani. Saa 1 mimi napanda gari naenda Matangoni. Nikaka area za ile kwa nachunguza bibi yangu. Kaka area napanda mti. Nachunguza bibi nijue bibi iko pale nyumbani kweli ama amenidanganya. Ati unaenda kwa kina bibi ukatafute mti upande uangalie rada. Naangalia sajua kwa kuna mataa. Niangalie bibi yangu kweli vile ninavyoambiwa na watu. Ni kweli kwa sababu wazalezwa na watu ukakosa na bibi yako. Na bibi yako tasi mambo yake. Sasa mimi nilichunguza miezi 3 na wiki moja. Kila siku. Kila Jumapili. Kila Jumapili akiniaga enda kanisani mimi saa 1 ikigonga tu niko radhi nipeane bike nipande matatu niende kwao. Na kwa usingi nikasalimia. Na kajaba kako kwa mtu. Kajaba kangu na kajaba kenyewe kwa sababu nasitaki siko na ile karatasi ile ya kulia. Najua nikiwajua mtu kama nafungua watu watasikia. Niko radi jaba nileke kwa mfuko zile PK zenyewe zile za green. Ukitoboa hivyo lazima karatalia. Unajua kuna watu watasikia kuna nani juu ya mti. Lazima nazitoboa zote nazeka mfuko. So nikitoa ni tembe moja moja naeka mdomboni huku nachunguza bila napambana nataka mimi. Mimi nimepitia sana dadangu. Bibi yangu mimi nilimchunguza. Ikaenda mpaka mwisho nikakata tamaa. Nikaona vile ninavyoelezwa ni urongo. Ushakuta lakini sikufa moyo. Nikasema kama ni urongo sasa nitajua. Sasa nikageuza mwenendo mimi nikasema sitamchunguza tena. Lakini yake jasa 3 kwa nyumba apike akimaliza kama hatapika mimi nitakula kwa kibanda kwa sababu tulikuwa nikiweka unga na mboga. Yeye ameingia na mtoto wangu namwambia apike anasema amekula ameshiba. Namwambia sasa nipikie anaambia kama kuna abaki kwa mfuko wako nenda kwa kula hoteli. Najua ile pesa itasaidia kesho breakfast. Yeye anasema nikakule. Mimi nitaenda kula ile pesa. Asubuhi atataka tena breakfast. Nimwambia basi ile pesa jana ilikuwa isaidie hivi leo. Mimi jana nilikula. Ushakuta. Mimi nilikaa hivyo nikachukulia huyu bibi yangu mambo na kumchunguza kwao. Wacha nitamjulia hapa nyumbani. Akawa kitoka kwao ni saa 3 usiku akifika nyumbani kwangu. Anapika hapiki anaingia kwa nyumba analala tayari yeye. Na hiyo time yote ukimchunguza hiyo akija nyumbani Jumapili mlikuwa hamfanyi mapenzi. Ndio nakuja hapo sasa dadangu. Sasa wakati huo nilipokuwa nimeelezewa huko nyuma hiyo siku na hiyo Jumapili moja nilitaimisha nikasema wakifika yafanya hivyo vote. Na akifika kwangu lazima aoge. Unaona? Aoge. Tandika kitanda ingia kwa bedi alale. Shona mimi nitaenda kula kwa kibanda, bike nichukue nenda nao mobile nilipe 50 pale kwa sababu nyumbani huwezi weka kwa sababu wakati ulikuwa kuna wizi wa mapikipiki. Nikifika kwa nyumba mimi na mimi nitaoga. Nikifika hapa kwa kitanda mwambia bibi yangu basi najisikia na wewe mimi. Ushakuta tunaona bibi yangu anakataa amevaa karibu tight 2. Na costume pamoja na costume. Sasa unakuta huyu yuko ndani ya nyumba hapa amekuja kwa boyfriend ama kwa bwanake. Sasa hiyo kitu ndo nikasense tarja jambo lako. Anavaa panti 2 na anavaa hot panti yake na hizi tight hizi ndefu hizi. Mpiga 2. So amevaa nguo 3 kwa ujumla tuseme. Kwani wewe ulikuwa unamlazimisha ndio maana anavaa nguo? Si hivyo. Silazimishi mtu mimi. Kulazimisha nilikuja hapo baadaye. Kana nataka kujua vipi huyu mbona ananikatalia na hakuwa hivi. Jumapili after akiomba Mungu. Yes. Hataki. Ushakuta akaja akaniambia pastor amesema nimalize mwezi mmoja bila kulala na mtu. Nikasema pastor sasa atavunja ndoa huyo. Kisa sijui kuna mfungo 7 wa kanisa. Kuna mfungo 7 ya kanisa kweli. Yes, hiyo kitu ndio ilikuwa hiyo kitu ndio nilifanya nikashuku dada. Hiyo kitu ndio nilifanya nikashuku na nikasema vile nilivyoelezwa na rafiki zangu itabidi huyu nimchunguze kweli. Nikamchunguza tena mara ya pili sasa. Mara ya pili ndio nikaamua tight. Nilikuja kumshika live. Anatolewa kwa room nikiona. Wapi? Kwao. Lakini ni jirani.
Hapo kwao kuna jirani ambao huyo jamaa anafanya kazi maplotini. Huyo jamaa ndo nataka kazi maplotini, anafanya kazi hii kama ya boda. Ushakuta huyo ndo nilimshika naye namtoa kwa rumu. Hey. Yaani wewe ulienda ukapanda kwa mti? Yaani tuseme hivi dadangu. Yaani wewe kumchunguza bibi yangu. Ruby imepitia changamoto kali sana. Yes. Kwa sababu nilianza kushuku mtu. Kwa mfano nilimwona ule jamaa bibi yangu amepita na pale bomani kwao. Alafu kupita ule bibi yangu na usiku huyo kitu saa 4 amepita na mahali ambapo pale mahali najua huyu siku wao mbona anapita na pale, nikamwona vile anapopita. Nikasema si ni bibi yangu yule. Kidogo katoka mtu kwenye nyumba. Unaona? Nikasema kamwangalia mchizi nikamjua. Nikasema huyu mchizi ndo anaendelea bibi yangu. Hakuna shida. Nilibaki pale mpaka asubuhi. Nikamwangalia vizuri yule jamaa kama anaenda wapi ama anafanya kazi wapi. Yule jamaa kumbe anafanya kazi Total Bay. Nilimtemisha siku ile nikuja na miguu mpaka nyumbani Watamu. Sikulala kwa sababu nilimuulizia yule jamaa, nikamwambia yule jamaa anafanya kazi Total Bay. No, ngoja turudi nyuma kidogo. Yes. Ulienda kumchunguza bibi kwao sasa? Yes. Ulipanda mti ama ulienda kukaa mahali ndio ukamwona huo usiku anatolewa kwa nyumba yao ama kwa nyumba ya huyo jamaa? Sikuna hiyo si nyuma nilikutajia alikuwa anapanda mti. Nikaja achana kumchunguza kwa sababu wacha nimchunguze kule nyumbani nimtake kimapenzi basi akatae ndio nitajua ni kweli. Shona alivyonikataza kweli kule nyumbani nikaamua sasa wacha nimchunguze kweli. Ikawa sipandi mti tena. Naenda karibu na boma lao, kuna kaduka pale kabanda kanauza tomato kamefungwa magunia, mimi naenda pale ndani. Mji wa kwao ndo ule, mimi niko hapa. So namuona kabisa anaongea na mamake, dakika mwisho mamake ndo anaosha mtoto wangu, yeye anatoka. Ushakuta. Sasa nikanajua ile njia vile anavoshi. Nikanamfuata na ile njia sasa. Ile njia nikifika kule mbele ananipotea. Ushakuta. Nikashanga kwa ameingia wapi. Inabidi na pale amenipotelea pale, nasimama pale. Namaliza kama 30 minutes naona mtu anarudi. Akirudi huwezi msimamisha kwa sababu hujamshika na mtu. Mimi nataka nimshike na mtu ndio niwe kabisa naongea uhaki. Unaona? Alipopita nikaja paka kwao. Unaona? Kaja msalimia yeye na mamake. Nikamvuta mamake. Huo usiku sasa. Huo usiku naenda saa 4. Tuseme saa 4 kasoro. Nikaja pale bomani kwake. Bomani kwa mamake nikasalimia yeye na mamake. Nikamvuta mamake nikamwelezea kwamba mama kuna vitu naviona lakini haviridhishi mimi. Unaona? Kaamba vitu gani? Kwamba bibi yangu ananaga nje kanisani lakini huku kuna mtu anaendelea naye. Mamake alikataa. Akasema mtoto wangu akikuaga toka huko. Yaenda kanisani, akula chakula cha jioni, then achukua pikipiki na ndugu yake, alete huko kwako. Nikamwambia mama unaniambia ukweli? Akaniambia nakwambia ukweli mtoto wangu. Mimi siwezi kukuficha. Nikamwambia mama kama unaongea kweli ni sawa, na kama ni urongo itakuja julikana. Nikaondoka siku na hiyo. Kaja zangu nyumbani. Hiyo siku hiyo paka tulikosana kwa sababu aliniambia unakuja paka nyumbani unamwambia mama kama mimi naendelea na mtu fulani. Ushakuta. So yeye awejua anajua kitu. Huko umemshika na mtu. Bado lakini zile njia zake naziona. Mimi nikienda kule kwao namuona ushakuta. Kasema mimi sitafanya chochote. Wacha nitulie. Nikaa namponyesha tu mapenzi ya kawaida, kila anachotaka nitakwenda Songwe mimi nampa. Lakini hajui niko na M fulani. Ushaona? Kuna siku moja aliniaga yeye. Akanambia yenda Malindi. Kwa sister yake. Akamwambia ni sawa, akaondoka na mtoto wangu akaenda. Hiyo siku na ile ilipogonga saa 11 nikampigia simu kwa mmoja waje saa ngapi? Akanambia saa 2. Haya saa 2. Basi mimi pia natoka hapa naenda wapi? Naenda Mombasa. Hiyo siku hiyo nilikutaja dadangu kwamba nimeitwa na Ruby. Paka angekuwa hapa angeongea yeye. Nilimwambia naitwa na Ruby. Aliniambia ni sawa. Hakuniambia umeacha chochote. Aliniambia ni sawa. Kumbe nimemdanganya. Na mtoto huwa anamwacha wapi akienda? Kwa mama ambao ni mamake yeye. Siku na hiyo mimi nilipomwambia hivyo naenda Mombasa, alijua kabisa hapa wazi shapata advantage ya kufa. Kumbe mimi niko huko kwao. Ilipogonga saa 12, saa 1, yeye ukigonga saa 2 ndio anatoka kwa ule mtu wake. Siku na hiyo nilimtaimisha, alipokuwa anatoka huko kwao nikampigia yule rafiki yangu sasa ambaye alikuwa amenielezea. Nikamwambia unajulikana wewe na rafiki yako yule mtu fulani katika hilo boma ambao nilioa. Akajaribu kukaa hapo wewe. Ukimwona anatoka niandikie message. Sitamtaja kwa majina huyo jamaa.
Na alivyoonekana kule anatoka katika ile boma lao bibi yangu, nilitumwa na message kwamba Baite ametoka sasa hivi. Na hiyo road ni hiyo ambao wanapenda kushika kila siku wewe. Kwamba ni sawa. Nilisimama road pahali kwa msitu tu akajapita bibi yangu. Hapo mbele akapandishwa bajaji. Akapandishwa bajaji na mchiza. Yeah, mchiza amezima taa, amevaa black, yeye amevaa black. Nikawaangalia vile wanavyoenda, sio anachukua pikipiki hapa lakini hapeleki mbali, ni hapo tu tayari kama pale ambapo umechukuliwa video. Shona ni boma la mtu hivi. Ushakuta. Okay. Nikaangalia nikajua kumbe ni boma ndo lile. Hakuna shida. Nikawaacha wakafanya mambo yao. Sikuenda bisha, sikuenda ni kwa sababu unazaenda pale kwa ruhusa unafanya nini? Sikuenda bisha mke wako? Yes, sikuenda bisha kwa sababu katika ile boma kulikuwa kuna wanawake pale nje, kuna mzee mwenye boma. Mimi sikubisha, nilikaa. Mpaka ile temu jamaa anatoka. Saa ngapi? Ilikuwa kama saa 4 na dakika 10. Yeah. Alipokuwa anatoka ile jamaa mimi nikaenda. Mpaka pale, kufika pale jamaa anashangaa, huyu jamaa mpiga buibui ni nani huyu? Anachukua ni mwanamke. Ulikuwa umevaa buibui? La sister yangu. Hiyo story kubwa dada. Nimevaa buibui ile tu ajua huyu ni mwanamke anayekuja hapa nyumbani huyu. Saona? Nilipokaa naingia ile buibui. Yule bibi yangu kutoka amewasha torch ya simu. Akaniona. Akajua ndio huyu yule jamaa sana. Yule jamaa hakunijua lakini bibi yangu alinijua. Bibi yangu akaingia kwa mahindi. Wakati ule kwa msimu wa mahindi akakimbia. Mimi nikamwangalia yule jamaa nikamjua, alafu nikatoka mbio kuanzia hapo. Naenda kule kwa bibi yangu. No. Wow. Yaani bibi yako umevaa buibui lakini bibi akajua ile si buibui. Alijua kwa sababu kiatu ilikuwa ni cheupe. Yes, akajua huyu si mwanamke, huyu ni mwanaume na huyu ni bwanangu. Alipokaa anatoka nataka kumshika hivi akakimbia, akaingia kwa mahindi. Na nikajua huyu vile anamikimbia hapa, siarudi kule kwao. Na huyu jamaa si nimemjua, na pikipiki pia nimeijua. Sina shida na wewe. Wacha nifuate bibi. Nikarudi mbio kufika pale nyumbani kwao. Ile kufika pale kwao. Nilifanya kustukia ule mlango mpigwa teke. Nilifanya kusikia tu hiyo sauti. Nyuma ya nyumba yao kuna mamake alikuwa yaoga. Akauliza ni nini? Unaona, nikajua huyo ni bibi yangu ametoka kuingia sasa hivi. Nikamwambia toka, toka kidogo. Kuna nini toka? Huyo bibi sasa. Yes, akatoka lakini hali kama yotetemeka. Nikamwambia hata usitetemeke, nikamgusa ronga jua yes. Wacha nikupeleke pale ambapo nimekupata. Sawa? Nikupeleke pale ambapo nimekupata, then sitakupiga mimi, alafu baadaye nije nimuulize mamako. Ushona? Katoka mimi. Ukaenda naye? Paka pale kwenye ile boma. Ukampandisha pikipiki ama miguu? Mguu. Si mbali. Paka pale, kufika pale nikabisha ile nyumba. Kulitoka kaba mdogo kama miaka 10. Nikamuuliza huyu ndo ametoka hapa ndani ya nyumba. Mimi ndo nilikuwa niko hapa. Nikamwambia dogo usinidanganye. Bibi yangu nimemtoa. Sasa nimekuja kumshika hapa sasa hivi, lakini wewe nimekuona au ndio umekodisha nyumba ile jamaa kaja na bibi yangu hapa. Ule dogo hakuongea chochote. Katika hiyo nyumba fulani hapo kwa kuna jamaa ni mlevi, ni mtu wa ile boma. Akatoka ile jamaa alinipiga mbao. Akakupiga wewe mbao? Yes. Akaniambia utafuta nini hapa? Nikamwambia, bro, mimi nimefumania bibi yangu katika hii nyumba. Bibi yako yupo? Akamwangalia akamjua. Mwenye boma mzee akaja akasema, ni wewe babu? Nikamwambia, ni mimi. Wewe ndio leo mali fulani. Ni mimi. Kuna nini? Nikamwambia bibi yangu nimemshika katika hili boma na ametoka katika hii nyumba. Na huyu bibi yangu kuna jamaa ambaye nimemshika naye, na huyu jamaa namjua mimi na hiyo steady mali fulani. Sasa ningetaka kujua huyu jamaa anaishi hapa. Akauliza yule kijana akasema huyu hajaingia mtu yote hapa dadi. Anamueleza babake sasa. Ndio nikajua huyu kijana amepewa pesa. Bibi yangu akaingia na jamaa hapa ndani, wakamaliza shughuli. Ndio baadaye alikuwa anatoke vizuri nikamshika. Nikamwambia wacha turudi kule kwenu. Nikamuulize mamako tu kitu kimoja. Then akinijibu vizuri mamako, tutarudiana. Mimi sijali kama wewe umepo. Mimi then bibi yangu alikuwa anampenda. Yes. Wewe umemshika lakini uko radhi umsamehe? Kabisa. Siku na hiyo tulirudi paka pale kwao. Nikamwambia simama hapa kando. Wacha nimuulize mama. Nikamwambia mama, mbona umenidanganya kiasi kirefu sana? Unaniambia nikija hapa na kuuliza bibi yangu yuko wapi? Unaniambia ameenda kuchukua mboga Gede. Nikija kuuliza tena bibi yangu yuko wapi? Unaniambia ameondoka na sister yake ameenda Malindi. Then nikamwambia mama umenidanganya muda mrefu sana. Naambia ule ukweli. Huyu msichana sasa nimemshika mahali mamake fulani. Nimemshika pale nyumba kwa wale jirani, na wale jirani wamenikataa kuniambia ukweli. Wewe niambia ukweli, anaendelea na nani huyu? Mama alikataa. Akaniambia mtoto wangu hatoki. Na kama umemshika huko basi ulikuwa umemtuma mboga mimi. Unaona? Ukuta basi nazungushwa hivyo hivyo sasa. Yaani mamake sasa ni kama anajua ile story lakini
ananizungusha. Nikasema basi huyu mtoto wenu simpendi tena mimi, kwanza leo mimi msisabu kama nimeoa mtoto wenu. Nikaondoka. Nikamwacha hapo. Bibi yangu ni kama alikuwa ndio anavyopenda. Yes. Nikaachana naye, nikakaa kama mwaka mmoja sijaoa. Na hujamtafuta? Na sijamtafuta. Mtoto mimi ilikuwa hata ile kujihukumu. Nikasema hata sitasaidia paka mtoto. Yes. Nikakaa, then nikajaona yule silikuwa ni msichana na nilifanya hivyo. Wacha ni wabibi wa pili mimi. Nikaoa bibi anaitwa Joy. Yes, wa Tral Bay pale. Ambapo msichana nimeishi naye miezi 6. Mkubwa wako ama mdogo wako? Huyo msichana alikuwa ni mkubwa wangu. Yes. Nikakaa naishi naye pale Watamu. Then bibi yangu aliposikia nimeoa bibi wa pili. Hapo ndo ilimuuma. Kwa sababu aliona tena kule mafanikio ule jamaa hakuna tena kile ambacho alikuwa ankifuata, hakuna tena sahihi. Bibi yangu aliniregelea nyumbani na akanambia mimi nakuja hapa rasmi. Nikamwambia urongo, huwezi rudia mimi tena. Vile ulikuwa nataka mimi huku na hata ukweli kuniambia pole bwanangu. Shetani alinidanganya mimi kuishi na ule mtu, lakini sahihi nimeamua, nikajua basi mimi bwanangu ni wewe. Kwa hivyo niomba nisamee. Hakufikiria neno nalo mpaka saa hii. Haja kunambia neno kama hilo. Nikamwambia mimi siwezi ishi na wewe. Kwa hivyo huyo msichana mwingine ambaye yuko hapa, huyo ndo ataishi hapa nyumbani. Msichana aliniambia nitarudi hivyo by force hapa nyumbani. Nikamwambia wewe urongo huziishi. Msichana alienda. Kana ishi na yule mgeni, kila kitu anakifanya mpaka madada zangu wanamtambua, mamangu anamtambua, anajua basi ni wabibi wa pili mimi. Sijui kama vilikuwaje. Mamangu alikuja, akanambia mimi nataka bibi wangu wa kitambo. Yule bibi wako wa kitambo ndo namtaka hapa nyumbani. Na mwingine alikuwa hana shida yoyote? Hana shida. Hana mavazi ya kusema tata agopesha hapo nyumbani. Nguo zile za kawaida. Za heshima hapo nyumbani. Lakini nashangaa mamangu aliniambia nataka yule bibi wa kitambo ndo aje ishi hapa nyumbani. Na mamako pia wakati mnakosana na ule mwanamke alikuwa hayuko saidia huyo mwanamke? Alikuwa kwanza namueleza mamangu bibi yangu anaendea kinyume. Huendi kule ukaenda uliza kidogo kule kwa baba mkwe, ukakaa na baba mkwe na mama mkwe mwaongee, mseme basi kuna mtoto wangu analaumu kuhusu mtoto wenu. Mamangu hakuwahi kuenda, nishakumpata fair. Aenda kauliza at least ama niitwe kikao kikaliwe, tuongee yani. Aseme basi pole nilikosea. Kitu kama hicho hakikuwa. Ndio na mimi nikajenga roho nikawa bibi mwingine. Kuishi na yule bibi mwingine ndo mama alikuja. Akanambia mimi simtaki bibi mgeni, nataka yule wa kitambo. Nikamwambia mimi haitawezekana mama. Mimi yule msichana nilikupata mpaka feo uende ukaulizie ni chanzo gani ambacho tunakosana. Ama tukalishwa mimi nishaikutaka kumshika. Mbona haujawahi kuenda mama kwenda niombe hata kama aombe kama ni msamaha turudiane amba. Alikataa yule msichana, mama naye hakuenda. Lakini pale mama kusema atakumregesha yule msichana alikuwa na nguvu. Akajua basi ta mamake iko pande wangu, hakuna shida. Nitajipanga atakuwa. Siku na hiyo nilishangaa saa moja mabagi na tukutuko yameingia. Mimi tena napiga boda. Niko comeback, nikapigwa simu na huyu mwanamke mgeni. Kaambia baite, basi bibi yako amekuja kweli. Kaambia basi naja. Kufika pale home kapagisha bike. Nikamwambia kama amekuja hapa, basi aishi nyumba ya mama. Si mamangu alimwambia arudi. Aishi nyumba ya mama. Mamangu hapa akasema urongo. Kama hii shamba sikuboronga mimi mpaka nikapata hii shamba. Basi wewe huwezi ishi hapa na mwanamke mgeni. Kama ni hivyo, ondokeni na mwanamke mgeni, umwache mama huyo bibi yako wa kwanza aishi ile nyumba. Hapo ndo nilichukua uamuzi sasa. Mamako amesema. Yes, na nikiangalia madada zangu wote kwa upande wa ule bibi wa kwanza. Sasa nikashangaa mbona huyo ulikuwa umemchukulia poa huyu wa pili na sasa hivi wa kwanza amerudi tena mkokote kote sielewi sasa. Unaona? Hajana kanda hapo. Nikasema basi hapa inaonekana masista zangu na mamangu wako upande wa huu bibi wakwa. Uache nichukue huyu bibi huyu mgeni niondoke naye nikakodishe. Ushaona? Kumbe story tayari imeondoka. Imeenda kwa yule bibi wa pili. Yule bibi wa pili story yao imeenda kule kwa mamake. Kama basi yule msichana aliolewa yule Joy sasa yule Batali muoa sasa kuna bibi yake amekuja. Siku ya pili yake mamaka akaingia na asubuhi. Mamake yule bibi wa pili. Yes. Akanambia niambia utaishi na bibi mtoto wangu. Sasa hiyo umemwacha. Mpaka bibi yako amerudi. Nikamwambia mimi simpendi huyu bibi wa pili, nataka huyu ambaye ni huyu bibi wa kwanza simpendi, napenda huyu wa pili. Akamwambia fuatilia familia yako sababu hapa nataka kuishi na bibi ukaishi na mtoto wangu waweza kutuliwa sumu akakufa
Alafu kaendelea na huyu bibi yako huyu wa kwanza. Nikamwambia mama acha hivyo. Mimi nitaondoka naye nikakodisha. Hapana, wacha niondoke na mtoto wangu na kuanzia leo. Sitaki kuona mtoto wangu na chochote ambacho cha kupata wewe. Sitaki nifuatwe. Unaona? Nikamuuliza yule mama kwani watakaje, ndio nikapigwa fine ya 15,000. Sikutoa pesa mimi. Hiyo siku na hiyo budangu ndo alitoa hiyo pesa. Ile maneno yaishie yasiwe maneno mengi ya kusema polisi ama mambo na uchawi tena urogwe ama nikasema yule mama akataka 15. Kwanza nitaka 30. Yule mama wa bibi wa pili sasa. Anataka fine ya nini? Ya kama nimeishi na mtoto wake, nimemtumia afu sasa namwacha kiolela na narudia bibi yangu wa kwanza. But huko umemwacha? Nilikuwa bado nampenda na bado tulikuwa tunaishi sote. Ushaona? Sasa yule mama yule msichana akajua hapa nitapatwa pesa hapa, akataka 30. Tukaja naye mpaka 15, akakuwa na budangu 15. Bibi akachukuliwa akachukua chake akaondoka. Ikanaishi mwenyewe pale nyumbani sasa. Na huyu bibi wa kwanza? Bibi wa kwanza anaishi kwa mama, mimi niko na room yangu. Lakini kawa naona ile matukio pale nyumbani yanafanywa, naona kabisa hapa kuna ishara kama hawa wanataka mimi nirudiane na huyu bibi wa kwa sababu nataka nimefunga kufuli, nimeondoka. Nimeendeshwa kama kwa Mikahunda Gede, nimeweza kama siku 3 kule. Unajua jamaa yuko wapi? Anapigwa simu. Mimi simu laini nimevunja, nimenunua laini nyingine. Wakaenda paka wakajavunja ile kufuli. Wakajieka wote. Bibi yangu, huyo mtoto wangu, hayo mabagi ya nguo. Mimi najua huko hata niona hata sinywa paka ataondoka atarudi kwa. Siku kama ile nikasema acha niende nyumbani. Kufika pale naona bibi yangu ameweka kila kitu chake hapo ndani ya nyumba. Nikamuuliza mama, hii ni haki? Huyu mwanamke nilisema simpendi. Mbona amerudi tena hapa nyumbani? Mama akasema kama humpendi, muache ishi hapa wewe hama. Hapo ndo litwa changu. Ukahama? Nikahama, nikaenda ishi na Mikahunda. Na babako? Babangu mimi ulikuwa ni mtu wa masemitrela na alikuwa amekosana na mamangu muda mrefu sana. So babangu ni mtu wa kwenda Rwanda, sijui ni wapi. Sasa babangu yeye nilipomuelezea akanambia story ya wewe na mamako sitaki kusikia tena. Kwa sababu nilitoa 15,000, itakuja tena je nitoe 80. Kwa hivyo mimi wewe kama utaamua ondoka hapo ukakodishe. Hivyo ndo alivyoniambia mzee na nikaondoka. Mpaka saa hii Ruby. Bibi yangu bado yuko nyumbani. Lakini mimi na hujasikia stories za kuwa na wanaume wengine? Story napata. Story napata. Na story napata kwa sababu hata sasa bado anaenda kanisani. So kanisani hajaacha. Kwa hivyo kumaanisha bado ni yule mtu. Ushakuta bado ni yule. Shona. Kwa hivyo mimi ningesema naregelea naye, mwisho wa siku ningejifunga kitanzi kwa sababu Ruby alikuwa alikuwa kujifunga kitanzi mimi. Kwa sababu wakati kumshika mimi Ruby niliona nisikia vibaya ama vipi? Nikaona pahala hapo napaingia mimi pia na kuna mtu anapaingia. Nikafilia hii si poa. Mwanamke huwa anauma? Yes, unajua na mwanaume akishikwa na mwanamke. Kwa mwanamke huwa haina ile peni sana wajua. Wajua kuna peni lakini mwanaume ashike mwanamke. Wajua kuna ile changamoto kusema rudiana naye ule mchizi akiniona atanichukua na bure tu. Ama urudiane naye atajua ule mchizi alikuwa hana bibi mwingine akufuata, ni yule. Na ule mwanamke apologize utamrudia? Angenomba msamaha kitambo Ruby ningemregelea. Kweli angenomba msamaha kitambo ningemregelea. Lakini sasa imemaliza kama 2019 mpaka sasa tuko 2026 na alikuja 2025 mwezi wa pili. Mpaka sasa ni mwaka sasa. Shona. So amenitendea mengi. Hauna feelings na yeye tena? Mimi sina. Tena zaka niko pale nyumbani mara nyingine nikaamua wacha ni enjoy nao. Nitanunua kile ambacho nataka tu enjoy. Lakini yeye akona ile step ya kusema leo huyu ameamua kulala hapa, lakini urongo. Bwana kaa naye kumweka yani ajue nampenda, anaishi na mtoto wangu vizuri. Yaani namuonyesha ile upendo wa kumaanisha sijakutenga. No, kwa hivyo yani unaweza nunua hata zawadi ama ununue vitu umpelekee yale, wewe ndo unamlisha sasa. Hapa naposema kama hana kitu lazima nipigie simu nisaidie na kitu hiki. Ama akiona sitamsikiza atampatia mtoto simu, dadi nataka hiki na hiki. Kuna shida gani? Hakuna hivi na hivi na hivi. Tanunua, nitamwambia nenda kwa Msomali, nalipa pale kwa Msomali, haina haja simpi pesa bibi yangu mimi. Nalipa Msomali, shopping nini hapa, nunue unga nyumbani. Mimi kitu ambacho nataka aishi vizuri na mtoto wangu. Kwa sababu nikisema namkasirikia
pia mtoto wangu atamkasirikia, lazima yeye atasema basi babake ananifanyia hivi, lazima atamuonyesha mapenzi ambayo sio yule mtoto. So namuonyesha nampenda ila aishi na mtoto wangu vizuri. Na mtoto akikua unapangaje? Mtoto wangu akikua, jambo la kwanza ningeomba, kwa sababu mtoto wangu mimi ni bright sana. Ana miaka mingapi? Ana miaka 13. Saizi? Yeah. Okay. Yeah. So ningeomba hata akimaliza shule ama amemaliza shule vizuri kabisa, nitamchukua niishi naye. Na wale wengine? Wale wengine walichukua na mama yao. Nyanya yao? Mama yao, sababu bibi wangu wa kwanza alikufa. Okay. Yes. Kwa hivyo hii class 6 ulikuwa umeoa tayari bibi akafa? Yes. No. Yeah. Ile class 6 ukiniambia ulitia mimba huyu msichana. Ulikuwa si bibi wa kwanza, bibi wa kwanza alikufa tayari mimi. Yes. So ulioa ukiwa class 5 basi? Mimi wacha nikwambie kitu kimoja, kusema naika nyumbani bibi. Ndio huyu. Ndo huyu. Lakini ule wa kwanza, yule ambaye alikufa, ilikuwa ni ile yani ya sojua madisco vumbi, uende madisco vumbi upandisha mwanamke, uende naye disco vumbi, ukaenjoy naye, then unakuja naye kwa nyumba, unaenjoy naye, inaingia mimba, unaona alafu ole na mtu mwingine achane naye, abaki na ile mimba yako. Abaki na ile mimba. Aje azae. Mtoto ni mkate yake, sura ni ile ni yako. Unaona mpaka mtoto analetwa pale nyumbani, anajua basi kopi ilikuwa nikataa kweli msichana, sikataa, inaitwa Mariamu. Mpaka hapo Dabasa anajiita Baite mama yeye. Yes. So bibi ana miaka mingapi? Huyu ana miaka 16. Okay. Yeah. Anaitwa Mariamu. Sasa mamake alikufa. Yes. Anaishi na nyanya. Anaishi na nyanyake mzee mamake. Na wewe unamhudumia pia? Huyo siwezi kukudanganya. Anahudumia na nyanyake kwa sababu nyanyake alikataa kabisa afike nyumbani kwetu. Okay. Yeah, anahudumia na nyanyake. Familia ya mama yao ndio anahudumia. Yeah. Umesema watoto ni watatu? Yes. So huyu bibi wa pili nimezaa naye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu ndo alikuwa na utatanishi ambao huna ambaye ninaongea hapa sasa. Yes. Lakini huyu bibi wa pili huyu bibi wa pili ndo nimezaa naye mtoto wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu ndo alikuwa na utatanishi. Yes. Kwa sababu wakati namshika alikuwa hana uboli, mpaka naachana naye, mpaka narudi nyumbani. Kuna mtoto. Kwa hivyo kuna mtoto ambaye sio wako, ambaye ukitumana wanakula wote. Sasa hii taka nipigia simu, lazima nitumane kitu kwa sababu ni damu. Siwezi kataa mtoto mdogo. Hata kama ni mtoto wa mtu mwingine, lakini mimi sina namfuga. Hata kuja kunitambua lazima yule ambaye aliweka shauri zake, kwa sababu hata hamtengenezei. Ningekuwa namtengenezea sangemchukua na angenipatia hawa wawili. Kwa nini alimwacha? Maanisha basi mimi nitamtengenezea, na hapo nyumbani wote maboys watatu. Na unapangaje kuhusu maisha yako ya mbeleni? Utaenda kununua mahali kwingine ujenge ama utaishi pale pale? Mimi niko na matumaini makubwa sana yakani kwangu, jambo la kwanza. Yes. Siishi hivyo tu kusema ati nitabaki kukodisha. Na yani naomba Mungu anifungulie ninunue kwangu, nijenge kwangu, na nitachukua watoto wangu. Mpaka huyo ambaye yuko kwa nyanyake atakuja nyumbani kwangu. Huyo Baite mama sasa. Lazima atafika. Yes. Na swala la kuoa tena? Sorry. Sioi tena mimi. Mimi sioi tena. Mimi maisha yangu fuck and go. Guy. Yes. Hautaki kudevelop feelings kabisa? Sitaki tena kwa sababu nilipoumizwa mimi nilikuwa nataka kujiua na dadangu. So mimi nilikuwa nataka kujiua kwa sababu ya mapenzi. Unajua nilikuwa nimefeel nini? Kwa sababu katika maisha mwangu nilikuwa sijapata mtu ambaye ananipenda kama hivyo. Ushakuta? Yes. Sasa ile kutaka kujua kwako ni ile siku uloenda kumshika. Yes. But ulikuwa calm mpaka ukaenda ukamshika mkono ukamregesha pale. Yes, ile siku ambayo nilimshika bibi yangu na nilipomleta paka pale kwao. Mamaka alivyokataa, nikaona hii family basi kumbe hainipendi, sasa wangeniambia kitambo hawa. Hasa ile kuondoka pale na kuongea peke yangu. Nikasema urongo. Paka umeomba buibui? Yes, urongo. Yes, kuna yeye nilinunua bangilingi sana, nilinunua bangilingi, nikaingia kwa nyumba. Nikafunga kamba. Nikavuta vile ninavyotaka. Kamba hiyo. Yes. Paka ile time nataka kuchukua ile kamba njihange. Sitasahau Chifra. Ambao alikuwa meneja wangu. Yeye ndiye aligongea mlango. Akanambia bro, kesho tunaenda Nairobi. Hapo ndo alinitoa mawazo yule jamaa.
Kwa hivyo na alivyoniambia tunaenda Nairobi, nikamwambia tunaenda fanya nini? Amba sai bro, tumepigwa simu tunaenda Nairobi kwa Radio Jambo. Kwa hivyo baite kesho jiandae, hebu fungua kwanza. Nikamwambia sitakufungulia. Mnanuka mazuri mwe ndani, hebu fungua. Nikamfungulia. Kufungua hakuangalia juu. Na mimi sikuwa na ule muda kusema acha nifiche hii kamba. Ushona? Kwa tunaseta akasema hii kamba ni ya nini bro? Nikamwambia hiyo kamba ile kwa hapo ilikuwa nafungia net. Akaambia umrongo bro, nimepata kanda yako wewe, bibi yako sijui ulimshika juzi. Nikamwambia kumbe umejua. Basi ni hivyo, nikaanza kumuelezea basi bibi yangu ni hivi na hivi, lakini wakuwa wananificha bro. Anaambia mjinga wewe, utakujiwa kwa sababu bibi. Usijue kwa sababu bibi bro. Mabibi ni wengi. Na wewe bro, angalia wewe utakuwa comedian. Sasa hivi unavyoenda sasa hutatongoza hata mwanamke akakupenda mwenyewe. Kwa nini tunataka kufanya hivi? Alikata yeye Chifra hiyo kamba. Lakini yani kwa hivyo yeye ndo alikuja akasave maisha. Haki ya Mungu, Mungu mmoja. Haki ya Mungu kabisa dadangu. Nilikuwa najitia kitanzi. Shona, huyo mchizi ndo aliniondola mimi mawazo. Nikaondoka Watamu, nikaenda Nairobi, tulienda Nairobi mwaka mmoja. Hapo ndo nilitoa mafikirio ya bibi yangu. Kwa sababu nilikuwa nikikaa Watamu nasikia kero. Nikienda Gedi na muone ule mtu alikuwa akiendelea na ule bwana bibi yangu. Nikienda mahali ba kwa mfano kwa Mr. Bean, nikiingia pale ndani na kunywa, nikimwona yeye nasikia kitu ambacho siwezi. Ilikuja paka nikatamani yani nimalizane naye nikimbia, nikasema kisha bado utafungwa. Na still nikifungwa hapo bado wataendelea. Nikasema urongo, mimi acha nifuate maisha yangu, nifuate vile ninavyojua mimi mwenyewe. Hapo namshukuru sana manager, aliniambia baite baba, wewe kuna kipaji, deal na hii TikTok shitaje kukutoa mbali. Nashukuru nimejulikana. Na stress ya mwanamke siko nayo tena, niko na stress ya kupata kwangu, watoto wangu waishi vizuri, maisha yasonge mbele. Okay. Yes. Na hii comedy imekuwa ikikupatia riski? Comedy mimi naweza kuambia kitu kimoja, TikTok hainilipi. Facebook pia nayo hainilipi. Lakini TikTok imenijulisha jina ya kwamba hata naweza itwa mahali fulani nika advertise, naweza itwa bar nikaenda chikesha watoto. So TikTok naishukuru na hivyo. Imenijulisha jina na still bado inanipa kazi. Lakini TikTok wenyewe hawajanilipa. Yes. Okay. Yeah. Na bado mwenyewe una mipango gani kukuza hicho kipaji chako, ama umeridhika na zile video ambazo unafanya? Mimi jambo la kwanza naweza sema hivi. Bado niko na moyo wa kusema bado nitafanya kitu kikubwa mpaka nijulikane Kenya nzima. Yes. Amen. Yeah, nataka yani kwanza nakuja na mshindo hii 2026. Na mshindo mkali sana tunakuja nao. Kabisa mimi na mwenzangu hapa unavojua. Okay. Yeah, so mimi siwezi kufa moyo. Kufa moyo ni hapo zamani. Yeah, kufa moyo sababu Rubu najua. Nilikuja temo kaniangalia alikuwa nimeisha, nimekuwa kateja, najua. Yeah, alikuwa nimeharibika kwa sababu gani? Ni stress. Nakuta amenimalizia ile time yangu. Shaona wako kuvuta bangi kulikusaidia ama kulikuongezea tu mashida? Kuvuta bangi dadangu, acha nikwambie kitu kimoja. Kuvuta bangi inapunguza stress. Kisha inachangia mahala ambapo unaweza fanya kitu kibaya pia. Okay. Yeah, inapunguza. Unasema kwa nini sawa, ushakula si ndio? Ukimaliza ile kitu kama imetoka si ndio? Unafikiria tena inarudi tena pale pale, kusema kwa nini alinifanyia vile ule mtu? Ushakuta kumaanisha haisaidii. Then inakutuliza lakini haisaidii. Kwa sababu itakutuliza kama dakika za kuhesabu, then unafikiria tena ule jamaa alinifanyia vile kwa sababu sasa anajua bibi yangu ule jamaa. Kwa nini alinifanyia vile ule jamaa? Kwa hivyo unaambiaje wale vijana ambao wanatumia pengine pombe ama bangi kujiliwaza? Mimi nawaambia vijana hivi, tuacheni mihadarati. Tuacheni mihadarati, tusonge mbele. Kwa sababu kama mimi tena nasema hivi, mihadarati nimetumia mihadarati mingi sana. Nimetumia bangi, nimetumia mgoka, nimetumia miraa. Shona, nimetumia paka pombe ya mnazi, lakini haina malengo yoyote. Ni kweli kuwa ukitafuna aitwaje, ni marungi ama ni mgoka, jaba, nguvu za kiume kidogo zinashuka. Hapo naweza sema ni ukweli, lakini kwa wengine wanasema ni urongo. Wewe ishaikupata? Ishakunipata. Jaba ni baya. Jaba ukikula kwa mama watoto huwezi cheza kama vile unavyocheza kila siku. Okay. Yes. Jaba ni mbaya kwa sababu jaba ukikula, ukikata, hiyo ukikata tu waweza kwenda mwekea mgongo bibi yako. Yeye uko huko na uko huko. Na bibi yako tangu mwenyewe anaweza kaanza bwanangu yuaje, akisha nitaridhika, wewe ukifika pale unampatia mgongo.
hapo lazima bibi yako atatoka lazima atatoka nje. So mgokaa ni mbaya sana, vijana waache mgokaa. Yes. Unajiona wapi miaka 10 na ukuja? Miaka 10 dadangu, mimi naona nitakuwa niko mbali. Okay. Yes. Na niko na hope ambao mimi miaka 10, hata miaka 10 ni mingi. Tushukishe, nitakuwa niko mbali. Okay. Haki ya Mungu mmoja. Yes. Mafans watarajie nini kutoka kwako? Mafans wangu naomba jamaa mtarajie vitu vikubwa sana na kuja navyo jamani. Sawa, alafu muendelee kunisupport. Nataka support yenu, bila nyinyi mimi sitasonga. Kwa hivyo nataka support yenu na hii miaka ambayo sasa tuko 2026 ikienda mpaka ikifika 2030 jamani, niko na mengi ya kuambia kabisa. Thank you guys, that was our time. Tupatane tena wakati mwingine hapa hapa. Bye. Aya songerani ano usikize mambo mazonga Rubikate RK Media. Rubika kesho.